Praise be to God. Amen. Nami asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi na ninampenda. Altar yangu ni Mount Zion ambako kuna restoration, deliverance and all the good things that come from Mount Zion. Bwana Yesu asifiwe. So mimi namshukuru Mungu kwa mengi ambayo amenitendea. Hakika siwezi kuhesabu, lakini wacha nianze na supernatural. Hiyo wiki ya supernatural mimi nilipokea mambo mengi, very much supernatural. Ilianza that Sunday nilipoenda nyumbani. Nilipata mtu ambaye sikutarajia kwangu, akanifanyia supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Tena alikuwa mgeni, hata sikumbuki jina lake, lakini akanionyesha kitu supernatural. The following day, Monday, Tuesday, Wednesday, ilikuwa just that way mpaka Sunday. Na nikasema haitasimama, ikaendelea. Maana imeendelea. Nimekuwa nikipokea vitu ambavyo ni very much supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Hata pesa nimepokea supernaturally. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikajua kwa kweli supernatural is supernatural. Chochote kinachohubiriwa katika hii madhabahu, chochote kinachopresentiwa katika hii madhabahu, kipokee jinsi kilivyo, utaona maajabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa mtu wa kupokea kile Mungu ameandaa mtumishi wake akakinene katika hii madhabahu. Na hakika nimeshuhudia supernatural things in my life. Nimeshuhudia yani kupelekwa upeo mwingine kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kile kingine ushuhuda yule mwingine ni on Thursday nilikuwa ninafanya mambo hapa kwa nyumba tu. Outside in the compound. Nikadungwa na mwiba wa muvingo mpingo. Na ikanindunga mahali pabaya kwa joint hapa kwa mkono hivi. Na ukawa ni kama umelemazi, siwezi kufanya chochote. Walipoanza kuniuma niliwaambia mimi sitaumwa. Nikachukua anointed water nikapuliza. Na nikaenda nikalala madhabahuni kwangu. Na nikaambia Mungu, ninajua mpingo tuliwahi kutana na sitakutana nao tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikaniambia hata kama tutakutana utafura, mkono ukafura. Lakini jambo moja nikawaambia, nilimalizana na wewe kwa sababu siku hizi siishi kwa ile imani niko nayo. Kuna spirit ya mtumishi wa Mungu apostle, kuna spirit yake inanichunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikasema hata sina shughuli na wewe, unaweza kufura tu, unaweza kutofura, lakini jambo moja najua nimekushinda nguvu, kwa maana kufura ni roho, kuuma ni roho, na hizo roho nimemalizana nazo kwa roho ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mkono wangu. Inaweza kufanya chochote. That Thursday asingefanya chochote. Nilikuwa ninafanya kwa mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaniponya miraculously. Friday nika-ride mpaka kanisani. Jana nika-ride, leo hata jana nikabebana nikienda nyumbani. Leo nika-ride bila maumivu yoyote. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hiyo ni anointing peke yake. Maana ni mpingo na ni joint. Tena ni maso yenyewe ilidungwa. Maana nilijaribu kutoa ikakataa, nikatoa kwa nguvu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu it was very much supernatural. Kuponya na anointed water kiasi hicho, na ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya tatu nataka kushukuru Mungu kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu hapa na kuna mambo sikuwaambia. Nilifika wakati wa kustaafu this year na nikastaafu tarehe 30 ya June, na ninashukuru Mungu. Mwimbaji alisema haijakuwa rahisi, lakini mkono wa Mungu ukanibeba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kufanya kazi tangu 1984 na ninashukuru Mungu kwa sababu ile grace imenibeba tangu niokoke. It is just different grace. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa mafikra yangu tulifika mahali hata mwaka huu nikasema ama niache hii kazi na niende nyumbani. Roho Mungu akaniambia, behold, I'll be with you till the end of the age. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kulia, ni ofisini sijui nifanye nini, lakini nilikuwa nimeamua nibebe virango vyangu ni huyo nipite na niende. Mungu akaniambia, I am with you till the end of the age. Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo wa mwaka huu nilipitia magumu, nikawa wa kuambiwa njipe moyo, lakini wakati ikafika mahali nikajua sio mimi ninajibeba, kuna yule ananibeba. Mwalimu mmoja nikamwambia, mpaka sasa siwezi kushuhudia kana kwamba ni nguvu zangu zimenibeba. Si nguvu za maombi yangu, si chochote, lakini ni ile roho ya apostle imenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifika mahali nikashindwa hata na kuomba, nikashindwa na kila kitu. Nikasikia sasa mpaka hapo there's no hope. Huyu ameniinukia na ni mkubwa wangu. Na vile ameniinukia chochote kinaweza kutokea. Niache ama ningangane nimalize. But I thank the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
ninaweza kukiri haijakuwa rahisi. Kuanzia 84 mpaka 2023, it is not a easy journey. It is really tedious. It is really tedious, full of trials and temptations. Mimi sijui nitasemaje, lakini wale walio hapa wa profession yangu, Mungu awape neema na neema nyingi. Walio kwa mtandao wa hiyo ministry, Mungu awape neema na neema nyingi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unainukiwa tu, unajipata unapatiwa mabarua ya kwenda nyumbani. That was back 1993. Nyinyi ninajua mje kutana na barua ambayo inakatwa kanusu mkono hivi na unapointiwa hivi. First reminder, second reminder, reminder ya tatu ni uende nyumbani. Lakini kwa maana ilikuwa uchochezi tu, Mungu akanihifadhi. Kwa hivyo wakati nilikuwa sasa nirushe mikono na niende, Mungu akaniambia, and beyond I'm with you till the end of the age. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hakika ilifika mahali nikajua sasa sitaweza, lakini ile anointing mahali ninatumikia Mungu, mahali nimeona msaada wa Mungu kwa apostle, hapo hiyo ndio itanibeba. Nikashuhudia Pastor Agnes, nikamwambia sasa sio mimi najibeba, ni mzozo ananibeba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijua kama ni kwa nguvu zangu sitaweza, na nikaomba nikaambia Mungu, now the spirit of apostle carry me through. I am not able to carry myself. Carry me through the remaining months. Carry me the remaining weeks. Carry me even the remaining days. Bwana Yesu asifiwe. He has carried me through. Na nikasema ni mkono wa Bwana umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na encourage kana kwamba wakati utafika mahali uone maadui wamekuinukia ama uone specific enemy amekuinukia, ujue kana kwamba hapa kuna neema ya kukubeba hata huo wakati. Ile neema iko hapa, uchawi hauwezi. Waganga washirikina hawawezi. Watoke Kenya waende Tanzania hawataweza. Watoke hapa wapepea angani hawatakuweza. Waingie majini hawatakuweza. Watembee kwa anga yako hawatakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona mkono wa Mungu ukinibeba. Kwa maana kama si mkono wa Mungu, siku ya leo singeshuhudia kana kwamba I have retired successfully. But I thank the Lord. I thank Almighty God. Hata naweza kukosa maneno ya kumwambia, lakini nasema Mungu ni mwema. God bless you.